European Union wakaja wakakila mmoja, manake ukiona kama wewe unafanya wanakusaidia wewe. Tulileta free primary education wakati wa shida ilikuwa mingi zaidi. Sasa wewe ulitoa ahadi, ulitoa ahadi ya kwamba ati ukiingia tu namna hii bei ya unga itatoka 200 tarudi 70. Sivyo? Sio, kumbuka ahadi yale yote ambayo ulitoa, ati hii itafanya hii baada ya siku 100, baada ya mwezi moja na kadhalika. Yale ahadi yote alikuwa anatoa, alikuwa adhani atafanya. Yeye hakuamini atakuwa kwa serikali. Manake alikuwa anajua tutamshinda vile tulimshinda. Sasa ameingia kwa serikali, yale ahadi hawezi kutekeleza. Lugha ya mahasla, mama mboga, simepotea sasa. Mambo ya wilbaro, umeona wilbaro tena? Mwana wilbaro, umeona? Ili ati bottoms up, juu chini, umeona? Umeona? Mambo ya lugha ya hasla ilikwisha. Ilikwisha kwa sababu hawa jamaa walikuwa wanadanganya wananchi. Jamaa ambaye ni wanafiki. Tunasaidia. Hapo maskini tunasema nguruwe sita. Tulijua hiyo pesa itatoka wapi. Jamaa alikuwa hana habari. Sisi tulijua pale hiyo pesa itakuwa inatoka, tulikuwa tunajua inatoka wapi. Alafu tukasema tutaleta kitu inaitwa baba care. Tunasema na elimu vile tulikuwa nasema kutoka primary mpaka kule juu mtoto watasoma bure. Tunasema namna hiyo. Sasa wanapandisha karo kwa chuo kikuu, sasa wamepandisha kutoka 15,000 mpaka hadi 500,000. Simbona haya yote yale wanabadilisha yale yote ambayo walikuwa wametoa ahadi. Kwa hivyo sisi kama wanazimio tumesema sisi tunasimama na wananchi. Vile ambavyo tulikuwa tunasema tutatimiza. Ushindi wetu ilinyakuliwa. Na tunajua vile ilinyakuliwa. Sivyo? Tumeambia Bwana nini? Sisi hatuwezi kubadilika. Bwana Chebukati. Bwana Chebucheta. Wale mliona commissioners 4 kati ya 10 commissioners 7, wanne walisema la baba ndiye alishinda, watatu wakasema Ruto alishinda. Wanasema tio commissioner aliamua, mahakama kuu iliamua, ndio tukasema pana hata mahakama kuu tutafanyia uchunguzi. Tafanya uchunguzi kwa mahakama kuu. Hiyo uamuzi uliandikwa na nani? Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo sisi tumesema kama wanazimio tutaendelea mbele. Tutasimama imara. Na tutapiga firimbi wakati ikifika. Mtakuwa tayari? Wakati mimi nasema tayari, wenioni mkono hapa. Sasa huyu timu wa nyonyi mwanaume kamili,
Hello. Hello. Team Manyoni. Hello.